karibu mpenzi mtazamaji wa lumen tv jina langu ni elijah kitomari na niko na magret maley tutakuletea simulizi fupi ya kuhusiana na taifa la ethiopia ambalo sisi tukiwa tunakaribia mwishoni mwishoni mwa mwaka 2021 na wao ndio kwanza wanaingia elfumbili na kumi na nne mwaka na kumi na ne wewe ulikuwa unafanya nini lakini usijibu inawezekana ulikuwa ujazaliwa lakini tarehe kumi moja septemba na 22 moja ni siku ambayo nchi ya ethiopia ilisherehekea kuingia mwaka mpya wa elfumbili na kumi nne ambapo ni nchi pekee duniani huku nchi nyingine zote zikiwa zinakaribia mwisho wa mwaka 2021. nchi hii inaunda nchi zinazoitwa pembe afrika yaani africa nchi hii inapatikana kaskazini mwa nchi ya kenya pamoja na sudani kusini kingine ambacho watu wamekuwa wakijui ni kwamba ethiopia ilikuwa ni nchi ya kwanza barani afrika kuwa mshirika na mwanachama hai wa umoja wa mataifa kuanzia mwaka 1974 mfalme mangestu haile mariam alianza kutawala nchi hii hadi mwaka 1987 alipotimuliwa madarakani lakini margaret kama ulikuwa ujui pia ni kwamba mwaka 1988 hadi mwaka 2019 ethiopia ilitawaliwa na vikundi vilivyoungana na kuunda umoja wao walioita ethiopian peoples revolution democratic front eprdf ambavyo vilikuwa vikiongozwa na kikundi cha wanamgambo wa kitigre lakini kutokana na kukithiri kwa rushwa katika kikundi cha wanamgambo hao kikaibuka kikundi kilichoongozwa na Abiy ahmed ambaye mpaka sasa ni waziri mkuu wa taifa hilo na kuchukua madaraka hali ambayo ilibua tena uhasama wa kikabila na watigrai wakateka jimbo la tigri lenye makao yake makuu katika mji wa makele ethiopia inazungumza lugha mbalimbali za kikabila na za kigeni lakini lugha mama nchini humo ni kiomoro kiamhara kisomali na kitigri chenyewe na ni nchi yenye mchanganyiko wa dini za kikristo na kiislamu ikiwa na idadi ya watu wapatao takriban milioni mia na kumi na saba kumbuka hapa kwetu tanzania tunaitafuta milioni stini sasa hawa wako milioni mia na kumi na saba idadi hii inaifanya iwe ni nchi ya kumi na mbili duniani kwa idadi ya watu na ya pili katika bara la afrika baada ya nchi ya nigeria ambayo ina watu wengi zaidi katika bara letu na uh, maswali mengi ambayo uh, watu watakuwa wanajiuliza elija ni kuhusiana na kwa nini sasa nchi hii ya ethiopia ambayo inapatikana katika bara la afrika uh, mwaka huu ambao sisi tunaelekeelekea kutamatisha mwaka elfumbili wao ndo wanaingia elfumbili na kumi ni kwamba nchi hii inatumia kalenda sawa na ile ambayo inatumiwa na nchi nyingine duniani na kwa hesabu toka kipindi ambacho adamu na hawa waliishi katika bustani ya eden kwa miaka saba kabla hawajaingia katika dhambi na baada ya toba biblia takatifu inaeleza kwamba watu watakombolewa baada ya muda wa kipindi cha miaka elfu kwa maana hiyo basi waethiopia na wale wote wanaotumia kalenda ya gregory kwa pamoja wote wanaanza kuhesabu tangu kipindi ambacho bwana yesu kristo alizaliwa na kalenda inayotumika duniani kwa sasa hivi kalenda ambayo mataifa karibia yote duniani wanaitumia ilianzishwa na papa grigory wa 13 mwaka 1582 ambaye aliifanyia marekebisho ile ya awali kalenda julian, julian calendar kama umewahi kusikia Margaret ambapo nchi nyingi zilizokuwa chini ya utawala wa papa zilikubali kupunguza siku kumi na moja toka ile ya kalenda ya julian lakini kwa kuwa ethiopia haikutawaliwa moja kwa moja na taifa lolote la kikoloni yenyewe haikukumbwa na mawimbi hayo ya mabadiliko na iliendelea kushikilia msimamo wao wa kwamba yesu kristo alizaliwa 7 BC. na kuanzia hapo tarehe ilianza kuhesabiwa lakini kalenda nyingine zilishiriki kwamba yesu kristo alizaliwa mwaka wa kwanza ad kuanzia siku hiyo ndio tofauti ya siku zilipoanza Na ndio maana nchi hii iko miaka saba nyuma na nchi zingine zote duniani na kalenda yao wanayotumia ina miezi kumi na tatu miezi kumi na mbili na siku thelathini kila moja na mwezi wa kumi na tatu wanauita pagume ambazo una siku tano ukiwa mfupi lakini ukiwa mrefu unakuwa na siku sita waethiopia wanahesabu miaka ile mirefu kwa majina yenye siku sita wa kwanza wanauita yohana unaofuata wanauita matayo mwingine tena marco na mwingine luka hii ni kwa ajili ya kuwakumbuka wale wainjilisti wa, wa mwanzo kabisa wakati ule wa yesu kristo akiwa bethlehem kule kwa hiyo magret male unaonaje hii kalenda ingekuwa hapa kwetu inaonyesha tungekuwa tunapata mshahara mapema sana binafsi ningeshauri serikali itumie kalenda ambao wanatumia ethiopia kwa sababu uh, pingine tungekuwa tunafikiria tu huyo mwezi wa kumi na tatu kwa maana ya kupokea mshahara mapema. yakupokea yani, kuanzia unafanya kazi siku skusita alafu unapokea mshahara ni jinsi gani ambavyo maisha mepesi sana. Na unajua saaaunajua ndio mwisho wa mwaka Kwa hiyo mwisho wa mwaka tuna uhakika kupata fungu mapema. Kama kawaida. Kalenda wanaitumia wao walisherekea kuingia karne ya im tarehe kmj mwezi wa ti mwaka elbs kwa sababu wao wanaendelea kutumia kalenda ya kanisa kikatoliki iliyoasisiwa mwaka a AD wakiwa wanamaanisha domin kwa kilatini yenye maana ya mwaka wa bwana wa waethiopia wenyewe wengi kwa sasa wanaitambua kalenda inayotumiwa na nchi nyingi duniani nchi hii nayo kwa sasa inasherekea sikukuu nyingi zinazofanyika katika sehemu mbalimbali duniani kwa kalenda ya dunia nam asante mpenzi mtazamaji wa lumen online tv nilikuwa na Margaret male huyu ni sports led, lakini kwa siku ya leo tumeungana katika kukuletea simulizi fupi ya kuhusiana na eh, taifa la ethiopia ambalo sisi tukiwa mwaka 2021 wenyewe wanaingia mwaka 2014 katika kalenda yao inasoma Jina langu ni tomari ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine so, kusubscribe, kulike. Hakikisha unashare, ili na wengine wapate somo ili. karibu